kulingana na mimi sio ni shida na mambo ya kuhamisha sio hospitali wapi wala wapi sio ni shida kubwa vile isipokuwa tu mimi ngemsii mwanzo ni vizuri kukaa na wenzako public participation kwa kila jambo na ukitaka kufaulu kwa kufanya mambo yako siku hizi hapa Kenya watu wamejua rights zao ni vizuri sana kufanya public participation you know when you involve that person that you are going to take his land na kikubali then kutakuwa kuna shida you just go through unaona another issue also involved your colleagues waheshimiwa wenzako sit with them because mimi naamini kule dhati ambako utakupeleka sijui ni nini weza nati ama ni nini hilo eneo kuna MCA wa eneo hilo kuna bunge wa eneo hilo so mimi ningesema watu wakae wajadiliane wakubaliane wajua wakati pengine hujamhusisha mwenzako mwingine na kusabotage you never know unaona but mimi issue ya kusema hii inapelekwa huku wala huku mimi sipingi kwa sababu the pengine ameonelea anataka our town to grow so maybe anajaribu kuivuta iweze kupanda juu ako na malengo yake ya kufanya hivyo mimi sipingi sioni kama ni wazoba lakini husisha wenzako au husishe wananchi au husishe waheshimiwa wenzako